sasa mnataka kupiga shosho. Na shosho alikuwa kwa baba Talisha. Akaona mtoto anamuita mami. Eh? Wanaingia kwa room moja na baba Talisha iko na kitanda. Mlikuwa mnataka shosho kuja aseme ni sister. Baba Talisha libado ukichezesa nitakukujia hapo na Reki squad. Utanitolea huyo mwanamke mwenye anasema ati aliambiwa, aliambiwa na nani? Prince Mutia alikuwa wapi? I am sick and tired. Nisha pia sikuje kuuliza hii maswali, ulikuwa nafanya nini kwa morgue ukishikashika mwili wa mfu? What do you want? Because justice for your friend apparently is selling sharks, which is not clear. Obidi ana ameninyima namba, najua naongea hapa kwa media, anajua ameninyima namba. Nilimwambia nisaidie namba shosho. Obidan, what is your intention? Politicians were released. Ilikuwa ikwe used against any mortician who will speak differently that this isn't a road accident. Waka release hizo video. Kurelease that video ikakuwa ni nini? Blame game. Mortician's went shh. Why? Because they could get fired. Mm-hmm. So tunamuuliza, Baba T, how kukua kwa scene of accident? How come ni wewe tu kwa Kenya wote na huyo polisi mmoja uli mention, nyinyi wawili tu ndio mko na hizo pictures? Bro, hata shosho mwenye mtoto hana picha za scene of accident. Well, mimi sina chuki na baba Talisha, sina chuki na Kioi, sina chuki na Mwiti, sina chuki na MC Christian, MC Chris, au wote walikuwa wanajifanya marafiki wa Brian Chira. Mumewajua kwa vitendo vyao, sio ati Truth Watchdog amesema. Ama kesi imechukuliwa na lawyer, that is when you see sasa vitu zimeanza kushine, people will be called in and questioned, then that is the moment I would say, ah, that is that is done timely. That is what people want to hear. Lakini sio wewe umesha post mashati huko, oh, tuko hapa na shosho, tuko na shosho hapa kwa station, alafu unajua hapa kwa station venye iko na station, polisi wako na station nyingine kama si station nyingine, alafu shosho tena ako hapa. And then mumepatia shosho karatasi ya brand fulani hapo, ameshika brand inaonekana hapo chini. What are you doing, bro? Simuliona shosho ameshika brand fulani kwa karatasi hapo. Shosho mwenyewe ameboeka hata ajui ana advertise kitu. Please, kama utaki kusaidia huyo mama, wacha. Wacha. Carolina Karo ananiambia hauna maisha. Yaani ukweli. Wewe mwenye uko nao kwa comment section na kunaona sura, tuache kufanana sawa? Ama man. Handsome girl. Mnaelewa watu wangu? I'm good Lucy Odour. Big up on yourself. Mnaelewa? You people are just laughing. Can you pay attention? Atana, I'm good. Stop laughing. Mtafanya ni cheke na sitaki kucheka. I'm trying to be serious here. So my question is, Obidan, what is your intention? What do you want? Because justice for your friend apparently is selling sharks, which is not clear. Obidan ameninyima namba, najua naongea hapa kwa media, anajua ameninyima namba. Nilimwambia nisaidie namba shosho. Shosho sahi kitu anataka kuambiwa, by the way, it is to go and sit down. Shosho, mambo mingi imefanyika, okay? Mtoto wako, mtoto wako amefariki kwa njia tatanishi. Haujajua ni nini kilifanyika. Si ni kweli shosho? Ndio. Sasa mimi kama TWD ama Truth Watchdog, jina yangu ya kweli ni hivi. Ndio sikuja akisema hapa Mama T, watu wanamtusi. Vile video venye viko na bitterness ati baba Talisha akona mumama, vinasikia vibaya wewe. Enda usupport mwanaume huko kufuel gari. Ndio usikie vizuri. Enda usupport mwanaume huko kulipa nyumba 2-bedroom, 3-bedroom, ndio usikie vizuri kwa mitandao pumbavu. Ati, hana. Sasa mnataka kupiga shosho. Na shosho alikuwa huko kwa baba Talisha. Akaona mtoto anamuita mami. Eh? Wanaingia kwa room moja na baba Talisha. Iko na kitanda. Mlikuwa mnataka shosho akuja aseme ni sister. Monica, I'm good. Pumbavu sana. Hivyo visichana viko wapi?
Leo watu waweki. Okay. Hivyo visichana, ati mnataka kupiga shosho, jumekatisiwa mmeambiwa ukweli kwamba baba Talisha akona mumama anaitwa Wajiko. Koja hapa wasichana, tachotos na vile vimama vya Gulf na vimama vya Europe na vimama vya US. Mkiambiwa kitu mnakasirika, ati kuna mama Talisha. Sasa unataka ukue mama Talisha by force through osmosis. Tachotos, wacha kunishikashika. Unanishika kwa nini? Mwacha kunishika. Tachotos vimama nda kabisa. Wewe uko Gulf hapo, kazi ni kunyamba nyamba na kunyonga na lips za baba Talisha, alafu unakasirika ukiambiwa kwa na mwanamke. Ulikuwa unataka awe brother yako? Tachotos nda kabisa. Mnanyamba mkiwa uko US, kazi ni kuosha wazee mapupu, alafu mnaanza matusi na kutuona kama sisi ni wajinga. Wewe Tachotos, kwera huko. Kiki the boss queen, wewe ndio unaongoza wa mama kutukana shoshona kumkosea heshima. Tachotos kabisa. Ukiosha mzee wako mapupu unatulia na huko, sio kuja kutukana watu na kukosea wazee heshima. Kwanza wewe Quickie the boss queen, Quickie nafo itwe Quickie na hata si Kiki. Tachotos kabisa. Quickie. Quickie. Kingine kananiambia tupe report ya Ogola. Uwezi utupatia hata yako yenye uliamka leo, what happened today when you woke up? Guys, follow this backup account. This is my backup account. Okay? Sasa watu, mimi sina chuki na baba Talisha, sina chuki na Kioi, sina chuki na Mwiti, sina chuki na MC Christian, MC Chris. Hao wote walikuwa wanajifanya marafiki wa Brian Chira. Mmewajua kwa vitendo vyao. Sio ati Truth Watchdog amesema. Mmewajua kwa vitendo vyao wenyewe. Si ni kweli? Sio ati mtu amesema, hata wewe unaweza kaa tu chini uulize. Ah bro. Hata kama ni ubeshte akuendangi hivi. Peter Kioi Tachotos come here, tunaanza na Peter Kioi. Usikuwa unabadilika kama kinyonga Peter Kioi, kazi ni kunyamba nyamba. Kabisa. Peter Kioi. Guys, ni nani alikuja akasema ameenda City Mortuary with their bare hands, akapata mwili wa Chira umekufa umeekwa pale. Akaushika na mkono wake morticians na madaktari wenye walikuwa na carry out pathologist sijui nini, hawakumuuliza maswali. Ni sisi ama ni Peter Kioi Tachotos? Sasa hiyo umegeuka umekuwa kinyonga. Tachotos. Si alisema na mdomo wake. Akakuja aka make a suggestion kwamba, thank you so much Don Airi, kwamba alienda akageuza Chira hivi, akapata hapa kuna shimo. Hiyo ni mambo ya Peter Kioi. That was to suggest that hapa kama kuliko gun ilikuja ka blow brain hapa. Unaona? So a suggestion that Chira was shot at a close range. That was Peter Kioi's point of view venye aliona mwili. Later on pictures ikaleak. Kuangalia, tukafanya photo analysis. By the way, wase, kuna kitu inaitwa photo analysis. Kuna watu wanaangalia picha wanaijua kulingana na pixels and formation of that specific image. Kuna kitu inaitwa photo analysis. Analyzing the pictures, we learned that this was just a deep scratch, but not a hole. So nikauliza, wale mlikuwa mnasema huu kijana ni DCI, kwa kazi yake hajawahi, oh sorry, kwa kazi yake hajawahi toa uchafu kidogo, niseme kuua, hajawahi huwa watu na marisasi kidogo, yani aangalie that risasi inafaa kupita na sio kuscratch mtu. Akasema that is your fake DCI officer. Kia likuwa DCI sijui wapi yako na connections. Bure kabisa mboya akamia. Tachotos. Sikuwa napima watu ujinga. Kabisa. Natuletea ugonjwa kisukari hapa.
Sinu kweli? So mimi nauliza, kama ulienda there, Peter, Kioi, mzee mzito Bazenga, mkubwa Mamboya, ukaona kweli Chira amewawa, why did you change the music? Of a sudden, why did you change the music? Na wewe, mimi najua kitu moja may happen. This is what I have told YouTubers. Najua kitu moja. Peter Kioi realized manze ameongea sana. Peter Kioi realized ameropoka sana. Na ame mwenyewe, amejimplicate to going and messing with evidence. Maybe anaweza sema alimshika hivi akaona mtu amenini. What if Peter Kioi was going to collect the last, you know, the round ya bullet. Maybe alikuwa anaenda kutafuta ka bullet huko kama kako hapo atoe. So alijua, manze nimemess. So the only thing to do is to come in defense of Baba Talisha so that Baba Talisha pia sikuje kuuliza maswali, ulikuwa nafanya nini kwa mog ukishikashika mwili wa mfu. Does that make sense? Does it make sense? So alijua, Peter Kioi alijua, oh my, I just fucked. I should have kept quiet. Why me? I can change luga immediately. Boom. Squeezy, walikuwa na tuni. Squeezy, nani anafanya duet kama sio Kioi? Nani anafanya duet kama sio? Touch your toes, mboya. This is my brother, lazima yakule mboko. Touch your toes. Kukunda kabisa wewe. Eh? Mboya. Kukunda kabisa. This is my life. Ziwa, morticians wakiosha Chira mkundu na kibrush akimwaga mamavi, haikukua at morticians wame release. Ilikuwa ikwe used against any mortician who will speak differently that this isn't a road accident. Waka release hizo video. Kurelease that video, ikakuwa ni nini? Blame game. Morticians went, shh. Why? Because they could get fired. Mm-hmm. Is the mathematics mathematicking? Is the mathematics mathematicking or yes or not? That is why the morticians, shh, kila mtu alitulia, nobody. They were scared their work will come to an end. Hizi picha zingine walikuwa wamekatalia, zikakuja baadaye. Ndio watu wakaona overview, wakasema, no, this doesn't look like a road accident. Everyone, including the police officers at sijui Karori, refused it's not an accident. Alafu niwaulize, hawa watu wenye walipeleka Chira kwa mochari, walienda wapi? Walienda wapi? Si mtuonyesha hata watu wawili watatu, polisi, ni gari gani ilipeleka Chira kwa mochari? Mbona mtuonyeshi ndugu zangu? Bwana Mungu wangu, mina kuomba. Bwana Mungu wangu, mina kuomba. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Sisi tunafunguka macho na wewe uko hapo unaniambia leave Baba Tia alone. Touch your toes. Leave Baba Tia alone. Who mentioned Baba Tia? Denox niko good. Kuja hapo na mwaga makamasi. Ndakutuanga. Mnanielewa? So hapo, tunajua kwa nini Peter Kioi, all of a sudden, poof, amechange. Doesn't want anything to do with Chira. All of a sudden, amechange. Na amekuwa mkali. You cannot ask me anything about Chira. Chira was not my brother after all. Mume understand hapo? Kithaika come here.
Kedhaiga, kuja hapa Happy Mother's Day, belated. Kazi ni kuhara tu na kuongea ujinga. Kedhaiga, tachotosi. Wewe, Kedhaiga, kuja hapa. Kedhaiga, kuja hapa. Kasi yako ni kuropoka na kunyamba nyamba. Unavaa daya hapa kwa nini? Daya hapa ni nini? Unavaa daya hapa, mtu mkubwa. Kedhaiga, come here. Kedhaiga, let me look for the words of Kedhaiga himself. So that it is not me who put the words in the mouth of Kedhaiga. Kedhaiga, Kedhaiga, Kedhaiga. In fact, the guy was crying. Kedhaiga was crying. Kedhaiga was crying. Where is Kedhaiga? Get me Kedhaiga. Somebody get me Kedhaiga. Very quick and fast, please. Stop keeping him. Kedhaiga, kwapi? Where is Kedhaiga? Ama mama daritas wangu wananiangushana sana. Huh? Anyway. This is what Kedhaiga, where is Kedhaiga? Somebody check for me, Kedhaiga. I need Kedhaiga. I want to play for you a record. Kedhaiga is on record saying this. 850,000 Kenyan shilling. People could have done better with that money. But I don't care. But I don't care. They are the most handsome people and I'm the villain right now. They are the most handsome people. I'm the villain right now. Sijali. I am okay. Used to be the villain. That was just one. Baba Tagisa ni bado ukichelesa nitakukujia hapo na Reke Squad. Utanitolea huyo mwanamke mwenye anasema aliambiwa. Aliambiwa na nani? Prince Mutia alikuwa wapi? I am sick and tired. I am sick now and tired and very tired. Kuambiwa ati niliua my good friend. Guys, you know how that feels? Do you know how it feels? Do you know? Ama wewe nikupayuka mkundu yako na inua mkundu yako tu. Do you know how that feels? Do you know how painful that is? Ama wewe nikupanua mkundu yako mbona umeongea na uko na watu 6K kwa live wanakuona. There is nothing else you are thinking about it. As long umembao tu uko na watu 6,000. Kwa live yako, what else do you want? Baba Tagisa ni bado ukichezesa utani. Okay. That is Prince Mwiri for you. Nugget. So Mwiti has had several clashes. And why is that so? By the way, account yake ililetwa down. His account was brought down. It's not a lie. Hakudanganya. Account yake iliendaga. He had to open another one. Aka come back strong. So, again wakati alimention na hawa watu, alienda on his knees to ask for forgiveness. So, hapo pale mwitia nasema, mulinini, inaitwa aje. Utaproduce your mama. Yako uliniambia kwenda huko. Amechakaga aje huyo bure kabisa. So a lot has been happening. And my question is simple. My question is very simple. So guys, I'm at Mount Longonot right now. Nimetoka hike sai. So kuna namba 10 nipigia simu sana ya. So it's not good news, it's very sad news kama ni kweli. So nimepigwa simu na watu kama watatu sahi, actually ni watu wanne, different numbers, wananiambia the same thing about Branchira, okay? So Branchira, it was like yesterday, I guess usiku, sijui alibebwa na msee, sijui aliangushwa ama aligongwa na gari ama pikipiki. So leo ndio ame polisi. That is just to remind you. We have all the videos and we have kept them in different, you know, in different storages. Na wambia zile storage tuko nazo tumegawa huko nje kando. Wakienda na storage bado kuna ingine. We have like, I don't know how many copies, but we have so many copies just to keep them at par with everything they said. Uya likuwa Mount Longonot, akapigiwa na watu waine, sasa ni babatalisha. Kwanza, mumesikia Mwiti? Wacha tusiruke vitu. Mumesikia Mwiti vizuri. Very good.
So kama Mwiti alikuwa anadanganya, why did they pull down account ya Mwiti? We are just revisiting. Kama Peter Kioi alikuwa anadanganya, why did they pull down Peter Kioi's account? Peter Kioi hakukuja kufanya michango during that period. Mwiti Prince hakukuwa anafanya michango during that period. Why did they pull down the accounts of these two? Because they knew clearly these two wanaweza ropoka. Anytime wataropoka ukweli. So the only way to control them is to show them we are very powerful and we can pull down your accounts. That is why Peter Kioi and Prince Mwiti are now like this. They are like, watu wakichoose justice, I will just be an opportunist. I will wait. Nikiona tu ni justice for Chira. Peter Kioi sasa yako tu hivi na Prince Mwiti. Nikiona it's justice for Chira. Ingia kwa nani? Justice for Chira. Yes, at last it's coming. Kuna mengi mimi nayajua, ni bora ni nyamaze usinipige mbata. Unachimba we MC, sano musiki gani? Mara bange mara matusi, sano musiki gani? Hata wenze wa zamani walishaga nena kazi na dawa. Cha muhimu chugani wewe. Mnanielewa? Now, Baba T, touch your toes, my brother. Huyu kwanza ni ndugu yangu, lazima ni mulime kabisa. Huyu nilimwambia na Kiluya, pesa ya Wakikuyu wachana nayo. Mwana Weru, pesa ya Wakikuyu wachana nayo. Wewe janga, toka. Kijana akakuwa kichwa ngumu, kuja hapa, touch your toes. Baba T, kuja hapa. Nilikuambia uachane na pesa ya Wakikuyu, uende upanguze mtoto pupu kusikia. Kuja hapa wewe. Tatu. Baba tu usinishike. Usinishike. Wacha kumshika. Kuja hapa. Nilikuambia mtoto analia, anasema kamasi imekwama, ako na flu, na wewe una shinda ukikimbiza kimbiza matanga ya watu. Wewe ni mtoto wako alikufa. Kimbiza kwa nini? Kuja kabisa wewe. Baba talisha, kuja hapa. Come here. Huu lazima tungecha. Wacha ni muongeze kamoja kakichwa ngumu na maringo mingi. Ya mepata endorsement. Wewe ndio wakwanza kupata endorsements. Kuja hapa. Your toes. Next time don't misbehave here. Kwera kabisa. Now, first announcement ya Baba Talisha. Listen very carefully. So guys, I'm at Mount Longonot Drive now. Nimetoka hike sai. So kuna namba 10 nipigia simu sana ya. So it's not good news, it's very sad news kama ni ukweli. So nimepigwa simu na watu kama watatu sahi, actually watu wanne, different numbers, wananiambia the same thing about Branchira, okay? So Branchira, it was like yesterday, I guess usiku, sijui alibebwa na msee, sijui aliangushwa ama aligongwa na gari ama pikipiki. So leo ndio ame polisi wa Karuri police station, I guess iko Banana, ndio alimchukua na kampeleka city mortuary. So ame confirm tu sahi kuna polisi mwenye ako kwa hiyo police station, ame confirm walipeleka body ya Branchira kwa city mortuary. So I really don't know how, sijui nisemaje, but I thought it was wise if I could let you know. So sawa. Okay. Amepigiwa na watu karibu wanne na alikuwa Mount Longonot. Mumesikia vizuri kwa sikio zenu. Alikuwa Mount Longonot. Baba T later on claims ako na video za scene ama pictures za scene where the accident took place, na akasema ziko kwa simu, they are very sensitive, akionyesha TikTokers atafungiwa account. Wakenya na mauliza, was that true or false? Did he say that, yes or no? Kama anadanganya mnirekebisha tafadhali. He said, right? So, Baba T, you are not on the side.
Is that true? Yes. Baba T was not on the site. Apo tunaitikia. Sindio? Good. Ulikuwa Mount Longonot, you are having your hike, you are receiving these four calls from four different people whom, up to date, he has never brought forward. He has never mentioned who are these people, their numbers. Can they come from, you know, at the front? Produce these calls when they called. Never. So tunamuuliza, Baba T, how kukua kwa scene of accident? How come ni wewe tu kwa Kenya wote na huyo polisi mmoja uli mention nyinyi wawili tu ndio mko na hizo pictures? Bro, hata shosho mwenye mtoto hana pictures a scene of accident. We kuja tacho tos situbebe ujinga. Ndiyo tu crash tu wake. Kanaitwa nani? Nesi? Kanasikia vibaya? Umekonda sana. Uzidhani hiyo ni petit, umekonda wewe. Wacha ku-advertise Turkana. We are trying to grow food there. Umekonda sana. Unaweza tumiwa kwa advertisement za mafuriko kiangazi. Umekonda. That is not petit. Wacha kutu-advertise ya njaa hapa na umaskini. The husband of Jane Kamau, and then a member in a family of Jane Kamau happens to, you know, go to the next life. Hata kama mimi ni bwana ya Jane Kamau, that is an extended family, mimi sina authority ya kukuja kuconfirm on behalf of family ya Jane Kamau that this was your kin. No, Jane will have to go and confirm that. Mimi, I will have to confirm with Jane. Eh, by the way, ni Steve-O. So Jane atakuja confirm. Kama Jane kwa family members ama yo hierarchy akona mandate, then they will go ahead and do what they have to do. Body identification is done by the family, not strangers or friends. Friends, I don't know how they come in. So the family member was there not to confirm, but someone else was there to confirm. How? Vile kira hako haiko the accident was bad, okay? The accident was so bad, kichwa yake imefunguka huko mbele, meaning lesa akili inakuwa nini, scar ilipasipika kwa open na huko mbele. Yeah, so what we're going to do, the update is tomorrow ndo tunaadmit mwili, then the same tomorrow ndo nataka tufanye kitu postmortem, because boda hizi toko huko minus postmortem, right? So postmortem lazima ifanye kesho, and then kesho ndo tunaweza process mwili ilekwe hizi side za huku karibu na huku kwao penye shoshaka naka, either kiyo referral or any other mortuary, na wataniambia kama familia ni kwa around huku side. Sikizeni hapa watu wa kuchanga na accountability. This was on date, is it on date 16? It was the following day. Ile yaka kofi yaka red, that was on date 16. The following day, ilikuwa tarehe 17, akisema postmortem the following day, blah, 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 blah. There was no fundraising yet. Hapo ni ukweli? Wacha kuniuma. Hapo ni ukweli? Hata hapa kuna macho red, amechoka sana ukijana. Sasa mimi nataka niwaulize. Jamaa alikuwa kwa Ogao Obinna. Ukweli uongo? Jamaa alikuwa kwa Ogao Obinna. I want to show you this. Mniambie kama nakosea. Jamaa alikuwa kwa Ogao Obinna. Na alikuja na nini? Baba Talisha. Alikuja na M-Pesa statements. Sindio? Alikuja na M-Pesa statements. Just a minute, guys. I want you to tell me if I'm wrong. Hesitant because it's one of those. If I'm wrong on this. Kama unanipenda, ni bora unieleze menifai moyoni minapendwa. Sio kujificha, machoni najonyesha. So my first time.
Kukuona girl tumeonana tena mara nyingi tu. Najua bi flower girl havijawahi pigwa na points hivyo. Vimechanganikiwa hapo comment section. Vimechanganikiwa, havijawahi pigwa na points after points. You wanted the update. I am trying to keep off this thing and you want the update. Let me give you what you ask for. Itisha upewe. Mwenye aliwaambia ni monitusi hakuambia pia ni si mchungi anaweza fire back. So hapo pay bill, mambo na bank tarehe 16 and 17, there was nothing like that, right? Ngoja uone alichoma picha huyu kijana weru, alichoma picha ngoja uone. Hata anajua, ananiwatch na anajua alichoma picha. That is the baddest motherfucker you can fuck up with. Don't fuck up with me. Wacha uone, ngoja tunataka kupost video ni kushow. Pay bill tulifungua date 19. That is the same day nilipigia Shosho confirm the number. Pay bill tulifungua date 19. Sikiza. So 17 hakuna, 16 hakuna. Pay bill tulifungua date before kitu ingine yote. Pesa mara ya kwanza, that is date 20. So now transaction ilikuwa date 20. Yes. The 20 ndio hizo hapa. Pay bill tulifungua date 19. That is the same day nilipigia Shosho confirm the numbers. Okay. Nikatumika kwa pay bill. Kwa personal number yake nikasema ya taeka. Ile namba ingine alikuwa nayo ya kando nitatumika kwa M-Pesa wa kwa diaspora. Wow. So that you know, hizo ni zote ziko hapo. Hiyo hapo, if you look at the top bank, here. Wanda two copies za sasa, niko na copy yangu somewhere here. Copy ingine hapo. Kuna signature ziko hapo. Wait. Pay bill mulifungua 19. Sasa is this 19 to you? Does this look 19? Ama namba 9 ilianguka ikakuwa 6? So who is the king here? Say my name. Who's the king? Say my name. Say my name. Say my name. Say my name. Wait, shout up. TWD. Say my name. Mimi sijasema mambo na pesa. Sijasema pesa ngapi, sishughuliki na pesa, sina haja ya pesa. Nasikiza vitu unasema, plus the documents you are giving out. Mimi sisemi mambo na pesa, msinihusishe. So, Chira dies on date 16th. This news starts to spread. Date 17, Baba T goes to, you know, inform Shosho and all of these things. Postmortem inafaa kufanyika that same day, blah, blah, blah. Tare 18, nothing is done. Another follow-up. Tare 19, it's opened. Pesa zinaanza kuingia. Sasa, how come this thing is account number from date 16? Ilikuwa nafunguliwa 16 nani? Want me to trust Equity walikosea date yenye account ilifunguliwa? Equity walikosea date yenye account ilifunguliwa? Equity wali go ahead
wakakosea the final balance. Then all those people in Equity are supposed to be fired. Because how ni wezi? Yeah? Or simply, Equity in employ quacks. What else can you say? Where kama ingekuwa ni wewe, what else can you say about this case? Equity Ruaraka branch, it means mnaandika quacks, hawajui dates, hawajui final balance ya pesa. In fact, mnaongezea watu pesa. Sindio? That is what it means, that unaenda una withdraw 10,000, Equity anaona, oh, umebaki na 5,000, sorry, let us add you 2,000. Yes, you still have money. Mulianza, mulianza na roho. Kwa nini sasa wamaliza na mwili? Jua limekwisha chomoza, amsha wote waliolala, ndege na wanalia lia. Okay guys, mmenielewa hapo? Kwani ni madem tu peke yake mna request? Hakuna wanaume hapa? Let me accept all of you. Kila mtu akona 1 minute, either kunitukana ama kutoa point, unaenda mbio. People are so many. Captain. Yes. Niko poa. Janet anauliza how much uli contribute. Janet Mweni. Mweni, how much I contribute? Ama uli contribute? Mingi sana, akili. We, 1 minute tukisonga. Chaps. Oh, nilikuwa nataka kuuliza aje. Hiyo story ya za Lake Momanyi imeendaje, ameshikwa? Juu bado naona ni kama unatafuta evidence. Ameshikwa ama kupatia DCI evidence yote? Nampatia evidence, hata nikiwapatia evidence, am I the first family complainant? No, wewe ndio ulikuwa unafuatilia, ndio tunakuuliza juu bado uko the same story. Ulishapata muuaji. So umefanya nini next? Umefanya nini next? Uko na evidence yote mpaka ukapata mtu, so what next? Bado tu na discuss the same thing every day. No, today is not the same thing, my friend. I think you are confused. I think you need a meeting with yourself, get to know how things move. Hapana, si nimekuwa hapa kutoka ukikuwa live. At first tulikuwa na discuss hiyo. Sasa hii sasa uko story ado. 800 people are asking. Skiza, 800 people are watching you. Be very careful. Guys, have we even talked of money? Hii akili yako ni ya kukopa. Wewe, truth watch dog, wacha ujinga. Hakuna hata mtu anakutext serious. Have you even discussed the same? Wewe wacha ujinga, wewe truth watch dog. Unataka kuniambia 800 people, they are wrong. Wewe wacha ufala, wacha ujinga tu. Hakuna kitu natuambia. Ulianza na roho. Acha ujinga. Kamaliza na mimi. Acha ujinga tu. Wewe ukomboka tu zako. Sema tu unataka gifts, but even nobody is gifting you. No, I'm not looking for. Wacha na tu na baba tea, please. Sisi wa mama wa baba tea tumekataa hiyo story. Nipatie tu pads niende, please. Acha ujinga, please. Nobody is taking you serious. Shika. Yeah, chukua pads, pumbavu. Next. At your age, mtu za zingine atumia akili. Kuna mwingine hapa alikuwa anauliza. Janet Mweni, kuja muulize hizo maswali zenu. Tunawa finish kumalot kisonga.
na usikaa hapa sana, uniharibia harufu ya mdomo, nimekula bubblegum. Janet Mwini, uliza swali yako. Hapana, mimi sina swali. Ambia watu wako wanifollow na wanitumie gift. Wakutumie gift, umefanya nini? Tafuta maisha. Peace. Yes, how are you, TLD? How are you doing? TLD, where is that coming from? I'm TWD. TLD, unanisikia? Yes, TLD is listening. Oh, yeah, TWD. Through the watchdog, yeah. Yeah, how are you doing? Are you fine? Yes, I'm good. Unanisikia? Nakusikia. Wow, that's great. Nilikuwa nataka nipande hapa nikwambie, don't give them any information of justice for Chira. Don't even try to talk about it on the platform. The work is on the ground and let it tread. Mwishowe wataona information ikitokezea. Don't tell them anything. Siwezi. Thank you. Hiyo ndio kitu ilikuwa na. Aya, Bridget. Hi, TWD. I'm good, how are you? Wewe pereka umama yako huko. Wachana na Chira rest. Ni nini? Mimi kama two flower girls. Wacha kufanya investigations zenye hazifai. Gani zinafaa? Sasa kama wewe, you know, when you are dealing with such things. Which things? Ungekuwa at least umeenda kwa DCI. Nilienda mama. Hivyo, ulienda? Hmm. Alafu, what happened to them? Walisema aje? Aujui na unaniambia niachane nayo. Eh, wachana nayo. Hiza hapa. Puga. Yeah. Ti puga. Ah. Puga, tiep. Peleka ushamba yako na huko. Puf. Chu, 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 chu. Puka. Maka paka internet nimehang. Nimehang, si ndio? Maka nimehang. Bana jogo ndo imewika. Puka. Imewika mara tatu. Ai. Puka. Mimi nataka kuchukua tu today nisikie tu flower girls tukigonga. Mgeni alita puka. Puka. Ai. Puka. Ukisikia matwezi kwa ukisikia matuzi kwa nilio, leto nili. Ukisikia matuzi kwa puka. Halo, Tina? Yes. How are you? I'm fine, and you? I'm good, I thank God for the gift of life. So, mimi nukana sema? Hiyo story ya Shosh statement, so ungetuletea yako na Shosh, we compare ndio tujue ukweli. Yangu na Shosh? Uende na Shosh, mpewe statement because Equity iwezi kataa. Kama nani? Sasa si, we need to know the truth. The truth is this. Juu hata tukisema sema, oh, hizi figures ya singiani, sijui nini. Listen, you listen, need to ashamed the devil. Listen. And listen carefully. Sasa zingine mtu anaambiwa unatumia akili hauwezi gonjeka. Sasa sikiza na unisikize vizuri. Mimi sitaki kusikia accountability. Mambo ya kuniambia letter statement to compare, that is none of my business. Yangu ilikuwa dates and the final balances. What is on the Shosho's account is none of my business. Shosho hakufungua account yeyote, either pay bill or bank account. She never did that. Okay? Yeah. So, naenda kuuliza nini mtu mwenye hakufungua account? Kwani hauna akili? In
nikopeshe yako. Ah, hii yangu itakusumbua bana. Unaona hata kichwa changu ni kubwa. This is too much. Hii ni yangu itakusumbua bana. Unaona hata kichwa yako. Good night kwa machache. Aya, bye. Tumia kile kidogo hii usiku. Juliet. Yes. Karibu kabisa katika meza. Mambo. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu anawezesha. Naye kwa sawa. Mimi nilikuwa nitakwambia. Mhm. Ile job unafanya ni poa. Asante mami. Najaribu tu. So unaona napigwa vita, najaribu tu. Ya, naona unapigwa lakini. Mhm. Mimi ninge request. Mhm. Because okay, mimi niko side ya justice, sawa? Okay. But again, as we are doing all this, Chira ni kweli alienda, si ndio? Mhm. Ni sawa, but tufikirie pia Talisha, mimi hata sifikiri Babati. Kama walifanya hizo monongwe zote ni wao walifanya. Na Talisha anaingiliaje hapa? Anaingilia kuwa ni msiki na anahitaji babake considering ana mama. Fanya hivi, enda kwa mamake.